Mapema leo, maafisa wa matibabu waliendelea kushinikiza serikali kushughulikia matakwa yao, ikiwemo utekelezwaji wa mkataba wa maelewano mwaka 2017 na kuajiriwa kwa madaktari wanagenzi. Matabibu hao waliandamana hadi jumba la afya ambapo walikabiliwa na kundi la wahuni. Hata hivyo, hili halikuwakatisha tamaa, kwani walielekeza malalamishi yao bungeni ambako waliwasilisha waraka wao. We have one treasury. We have one parliament. The parliament need to give us the money so that we can go back to work. Comrades, power. There is no amount of intimidation. There is no amount of victimization. There is no amount of threats that will make us go back to work. Hapa maoni ya wabunge yalitofautiana kuhusu jinsi serikali inapaswa kushughulikia mgomo wa madaktari. Just to confirm to you that we have the petition. It's already served upon us. And everything in the petition is genuine. Yes. We have not, and I think we are the people's representative. We also represent your people. Yes. So we want to see the petition, look at it keenly. And allow us now to go and prosecute that petition. We will be with you. But the petition must be handled and it must be heard today. We want a solution to the doctor's strike. We do not want mere rhetoric. Joseph Wahungu, Darubini.